unazungumzaje mchezo wenu wa nusu finali ambao umemalizika kwa ushindi wa 13-5? Kwanza kwa majina yangu naitwa Abedi Jumanne Dau. Cha pili kuzungumzia ushindi ni wa kishindo. Kiangalia wenyewe ni wa kishindo tofauti na ile robo tulivyocheza. Ila naahidi ushindi huu utaendelea mpaka finali. Mmecheza mnaingia finali mara ya pili katika michuano tofauti. Nini hasa siri ya mafanikio timu? Siri ya mafanikio ni kujiamini. Wachezaji wangu nimewapa confidence nzuri na wao wanajiamini. Kwa hiyo ni wadogo, ni wachanga, lakini nimewajenga kutokana na mimi ni mzoefu na mchezaji wa siku nyingi, wasiogope wakubwa. Kwa hiyo ninachofurahia ni confidence ambayo nimewapatia. Umekuwa na vijana ambao wameonyesha kiwango bora kabisa, vijana ambao wanazidi kuendelea bora. Ni hasa nini hasa mpango au mikakati ya Vegas kuelekea katika kutoweza tena wapya ili kuweza kuendeleza mchezo wa Vegas? Cha kwanza naweza nikasema ndio itakuwa timu ya kwanza kukuza vipaji. Hata ukiangalia wachezaji wengi ni wageni kwenye sura za watu wengine, lakini bado kuna wachezaji pia wengine wapya mtawaona, na sisi mtatuona tumepumzika, ila wale wapya mtawaona zaidi ya wao waliokuwepo. Naenda finali nakutana na TikTok watoka kufunga podium. Hii mechi inaona, hii mechi tulifanya makosa pale boardroom, ila nahisi makosa tuliyaona na mapungufu yetu tuliyaona. Ila after hapo finali ya leo sidhani kama wale makosa tutarudia tena.